GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, nakukumbusha tena mtena, subscribe kwenye YouTube channel yetu. Ni rahisi zaidi, bonyeza alama ya kengele ili mradi wa kwanza kupata habari, details na matukio mengi zaidi ambayo yanatokea kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. Kama unavyojionea mbele yako ni wachezaji wa timu ya Al Hilal, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana, timu ambazo kila mwaka huwa unaweza kuzikuta katika michuano hile ya CAF Champions League, michuano ambayo ni mikubwa sana katika bara la Afrika. Natumaini una mengi zaidi ya kutamani kufahamu, haswa katika mazoezi yao haya hapa ambayo wanacheza hapa katika uwanja wa Mkapa. Tunaona magolikipa wamekamilika kwa tatu, lakini pia vile vile tunaona wachezaji wengi ambao wote wana uwezo mkubwa, wako vizuri kiafya, na tunatumai kile ambacho tutaweza kukiona katika mchezo huu kitakuwa ni kikubwa zaidi, kwa sababu kila mmoja anatamani kujionea je, Al Hilal wamekuja na kipi katika michuano hii mikubwa ambayo inaenda kuchezeka siku ya kesho ya Jumamosi katika uwanja huu wa Mkapa, ambapo timu hii hapa ya Al Hilal wao ni wageni na wanakaribishwa zaidi na Watanzania kuweza kutuonyesha kile ambacho walichokuwa nacho. Mimi nakukumbusha, kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, subscribe ili mradi iwe rahisi sasa wewe uweze kujionea kile ambacho kinakwenda kujili, na nakukumbusha kwamba huu ni muda wako, subscribe tena na tena ili mradi uweze kupata matukio kadha wa kadha, matukio mengi zaidi ambayo yatakufanya uelewe kile ambacho kinakwenda kujili. Na natumai kwamba kila timu itakuwa vizuri zaidi, itakuwa kimchezo zaidi, lakini pia vile vile itakuwa imejiandaa kwa kile ambacho kitakwenda kujiri kesho. Na kukumbusha, kama utakuwa mbali na TV yako, basi kuwa rahisi zaidi uweze kujionea kile ambacho kinakwenda kujiri. Na timu ya Al Hilal tayari mazoezi yake ishaanza kufanya hapa kuelekea katika mchezo wake wa mwisho, na haya yatakuwa ni mazoezi ya mwisho katika uwanja huu kesho kuchuana na klabu ya Yanga. Natumai pia wewe miongoni mwa watu ambao wanatamani kujua kile ambacho kitakuwa kinajiri siku ya kesho, basi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uwe rahisi kufurahia au kujionea kile ambacho kitakuwa kinajiri haswa katika mchezo huu ambao utaenda kukutanisha timu hizi mbili, kati ya timu ya Yanga dhidi ya timu ya Al Hilal. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe. Okay, kama unavyojionea wachezaji wa timu ya Al Hilal wapo katika pinch hapo kwa ajili ya kufuata, lakini pia vile vile masuala ya dua kuelekea katika mchezo huo bora zaidi ambao kesho, ambapo watacheza na timu ya Yanga, mchezo ambao ni wa CAF Champions League katika hatua ya pili, ambapo akipatikana mshindi katika mchezo huo basi anaenda katika hatua ya makundi. Lakini pia vile vile tufahamu klabu ya Yanga, mahasimu wao klabu ya Simba pia watakuwepo. Tumejionea hapa wachezaji wakiwa wamesoma dua pamoja na kocha wa viungo, nadhani huyu kama sikosei akiwa anawapa hamasa. Yote kwa yote tunapata kujua kile ambacho kinakwenda kujiri katika mchezo huu, moja kati ya mchezo bora sana. Wachezaji wanaonekana wako vizuri kiafya, mchezo utakuwa ni bora. Wachezaji machichali wa timu ya Al Hilal hawa hapa. Kuna mengi labda kutuambia sisi, comment yako ni bora zaidi, na tunakwambia tuma comment yako ili mradi upate kuenjoy.